Yes, bara mambo vipi? Ujambo na karibu Media kituo chako bora. Jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani ya nchi ya Tanzania. Ungana nami report zako bora just Andrew. Mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unza notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili kuwa sana kupata mfululizo wa zetu zote ambazo kuna trend hapa Bora Media kwa wakati. Yes, bara moja story ambazo endelea kumegedani hivi sasa kwa mtandao wa jamii, moja story ambazo zina trend na kuzungumzia mjadala mingi sana. Shidi baada ya mlembo all the way from Wasafi. Hapa namzungumzia bidada Zuchu bana. Kumshusha kichambo bidada all the way from Marekani. Hapa namzungumzia Mange Kimambi bana, dada wa taifa. Hii ni baada ya Mange Kimambi kuzungumza kwa mitandao ya jamii kuonekana kwamba madada Zuchu bana ni kinganizi kwa kubwa damu, lakini pia Mange Kimambi alifika mbali zaidi kusema kwamba huu mwaka hautaisha, lazima atahakikisha damu na Zuchu wanaachana. Na kama ni mpenzi fadhaji mitandao, itakolea sana kwenye like ambacho nimezungumza mpenzi fadhaji wetu Bao Media kwamba madada Mange Kimambi bana ni miongoni mwa wanawake ambao wamekuwa wakilazimisha sana kutaka Zuchu na damu ndio waachane, kwa sababu ambazo zifahamu yeye mwenyewe, kwa sababu mashabiki wengi sana walizungumza kusema kwamba hawafahamu nini kinaendelea baina ya Zuchu na mwanadada Mange Kimambi. Bwana amekuwa akimwandama kila siku, licha kuwa wengi tunafahamu kwamba Zuchu hakuwahi kumzungumzia hata siku moja mwanadada Mange Kimambi. Wengi walizungumza kusema kwamba huenda kolaba Zuchu kwa karibu na Diamond ndio kuna mponza, kwa sababu mwanadada Mange Kimambi na Diamond bwana ni chui na paka, kwa sababu kipindi fulani hivi Mange Kimambi alishakuweka wazi kusema kwamba atahakikisha anamwandama Diamond siku zote za maisha yake, kwa sababu kuna mengi ambayo Diamond amemfanyia ambayo hata kama msahau hata siku moja. Kwa hiyo dhani shida kwamba huenda wa Zuchu na Diamond Zuchu ndo unamponza, ndio maana kila siku Mange Kimambi amekuwa akimzungumzia vibaya mwanadada Zuchu, bado kufika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba lazima atahakikisha Zuchu na Diamond wanaachana, kwa sababu hapendi kuona Diamond akiwa na mwanadada Zuchu, sababu Zuchu na Diamond hawaendani. Kitu ambacho kwa kweli kimekuwa kiwashangaza watu wengi na kuzungumza mingi sana kwa mitandao ya kijamii haya, ambapo amekuwa akizungumza mwanadada Mange Kimambi kumwataki Zuchu pamoja na Diamond kila siku kwenye mitandao ya kijamii kuona kwamba hawaendani. Sasa siku ya jana bwana kupitia ukurasa rasmi wa Instagram ya mwanadada Zuchu alicheka caption ambayo imeonekana kwamba moja kwa moja amemgusa mwanadada Mange Kimambi. Alifika mbali zaidi Zuchu kuzungumza kusema kwamba wale wote ambao mmekuwa mkizungumza kusema kwamba mimi na Diamond hatuendani, hapa ni wapi tulipofika? Na ukweli ni kwamba tutaendelea kufika mbali zaidi hapa, kwa sababu huu sasa ni mwaka wa tatu nipo mimi na Diamond, na ukweli ni kwamba mimi na Diamond hatujai kuwaza wala kufikiria hata siku moja kuwa tutaachana. Ukweli ni kwamba mimi na Diamond tunapendana, tutaendelea kupendana siku zote. Wale wote ambao mmekuwa mkiniita mimi ni kinganizi kwa Diamond, sijali na wala sisikilizi kile ambacho mmekuwa mkizungumza, kwa sababu mmekuwa mkinizungumzia kila siku, lakini mafanikio yangu yamekuwa yakiendelea. Ingekuwa kwamba mkinizungumzia mafanikio yangu yanakuwa na drop, basi hapo ningeshtuka, lakini maneno tu ambayo hayawezi kuni athiri kwa namna yoyote kwenye penzi langu mimi na Diamond, ni kweli ni kwamba sitaweza kuwasikiliza na niko tayari kuendelea kupokea jina la nyinyi kuniita kinganizi. Lakini ninachojua ni kwamba mimi na Diamond tunapendana, na wale ambao wanasema kwamba hatuendani, mbona mpaka hivi sasa bado niko naye? Kwa sababu kama ingekuwa tuendana mimi na Diamond, basi dhali shida kwamba wao wangeweza kumchukua Diamond wawe naye, lakini mpaka hivi sasa bado niko na Diamond. Kweli ni kwamba mimi ndo mshindi na bado nitaendelea kuwa na Diamond siku zote, kwa sababu Diamond ni sehemu ya maisha yangu. Natokea nipo na Diamond sikuwahi kumsaliti Diamond, lakini pia tokea nipo na mahusiano na Diamond sikuwahi kufikiria hata kuachana na Diamond, kwa sababu Diamond ananitosha kwa kila kitu. Yale ambayo amekuwa akinipa Diamond, sidhani kama kuna mwanaume yote ambaye anaweza akanipatia. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Zuchu kumpa sifa bwana kubwa Diamond, kuendelea kuona kwamba Diamond ni sehemu ya maisha yake. Hii ni kutokana na hizi kauli ambazo amekuwa akizungumza mwanadada Mange Kimambi kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba amekuwa akimwataki sana mwanadada Zuchu kwamba aendani na hapo mkubwa Diamond. Na ukiachana hilo, tuliona kipindi fulani hivi mwanadada Mange Kimambi alishakuzungumza kusema kwamba Diamond ajielewe, kwa sababu Zuchu na mamake wamekuwa wakishirikiana bwana kumloga Diamond ili aendelee kumpenda ili waweze kujipatia maokoto. Na Mange Kimambi alifika mbali zaidi kumshauri mamake na Diamond kusema kwamba inabidi naye pia atembee, kwa sababu kama ataendelea kukaa kimya na kulifumbia macho ile swala, watayumba kiuchumi, kwa sababu Zuchu na mamake wamekuwa wakimtumia sana Diamond kuchota pesa zake, wamekuwa wakitumia mafanikio kwa bwana kubwa Diamond ili kujinufaisha wao. Kwa hiyo asipokuwa makini, yeye kama mama watarudi tena kwenye umaskini, kwa sababu maisha ambayo mamake na Diamond pamoja na Diamond mwenyewe waliotokea ni maisha magumu sana. Kwa hiyo dhali shida kwamba wewe kama mama, sidhani kama utakubali au utafurahia kuona mwanao anarudi kwenye yale maisha ili muweze kuteseka. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi kumshauri mamake na mimi ni mamake na Diamond, ambaye anamzungumzia Bi Sandra aka mama Dangote. Na kipindi fulani tulimwona mamake na Diamond kama vile aliunga mkono kauli ya mwanadada Mange Kimambi kwa kwanza kumwataki mwanadada Zuchu kumtoka jamii kusema kwamba Zuchu endane na Diamond wala
hayatambui mahusiano ya Zuchu na Diamond, na wengi kuzungumza mengi kusema kwamba huenda mamake na Diamond pamoja na madada mangi Kimambi bwana wameungana ili kutengeneza mazingira kumwataki Diamond asiwe na mahusiano na Zuchu. Mpaka hivi sasa bwana ninavyozungumza hapa, mamake na Diamond na Zuchu kama vile waendane, kwa sababu hatukwahi kumsikia hata siku moja mamake na Diamond akizungumzia vizuri kuhusu mapenzi ya Diamond na madada Zuchu. Yeye kama mama ilibidi amzungumzie mtoto wake juu ya mahusiano, kwa sababu kila interview ambazo amekuwa akiulizwa mamake na Diamond amekuwa ni mtu wa kukataa tu kusema kwamba atambui mahusiano ya Zuchu na Diamond. Kitu ambacho naelewa ni kwamba Diamond na Zuchu ni mtu na bosi wake. Sasa yeye kama mama ilistahili amfungie vio mwanae, kwa maana kwamba amkingie kifua kila ambacho amekuwa kizungumzwa vibaya kumhusu Diamond na Zuchu. Yeye ndo angezungumza vema ili watu waone kwamba yeye kama mama anamsupport mwanae, lakini yeye amekuwa kipaumbele kupinga mahusiano ya Diamond na Zuchu, kwa dalili ile kwamba ameungana na Mwanadada Mange Kimambi kutengeneza mazingira kutaka kuvunja mahusiano ya Diamond na Zuchu, licha kwa yeye mwenyewe kwenye interview mbalimbali ambazo alikuwa akifanya na moja vitu vya habari pachukua Tanzania, alikuwa akisikika mama yake na Diamond akisema kwamba yeye bwana amtambui kwanza Mange Kimambi, lakini pia hajawahi kushirikiana na Mange Kimambi kuvunja mahusiano ya Diamond na Zuchu. Yeye kama mama astahili hata siku moja kuingilia mahusiano ya mtoto wake . Kwa hiyo watu wanaweza kumhisi vibaya kwa kwamba labda anamtaka mtoto wake, ni jambo ambalo kama vile la fedhea, lakini pia ni jambo ambalo kama la matusi. Kwa hiyo mama yake na Diamond alishakataa kusema kwamba msimhusishe kwenye mapenzi ya Diamond na Zuchu, kwa kwamba mkiwa na maswali kuhusu Diamond na Zuchu mkawaulize wao wenyewe. Kama mkiendelea kuniuliza mimi nitakuwa nawavlagiza kila siku. Yeye mama yake na Diamond alizungumza hayo ili kuonekana kwamba kama vile akimkatia mwanadada Mange Kimambi, licha kwa Mange Kimambi alizungumza kusema kwamba lazima atahakikisha penzi la Diamond na Zuchu anaachana. Tena aliweka wazi kusema kwamba atashirikiana na mamake na Diamond ili kuhakikisha wanaachana, kwa kumshauri mamake na Diamond kwamba azunguke kwa wataalamu ili kumuondoa mwanadada Zuchu ambaye pia naye amekuwa akitumia nguvu za kishirikina. Ni kitu ambacho kikweli kumekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana, kumetoka kitu mimba kufikia tu mwanadada Zuchu bana siku ya jana kumjibu mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba wale ambao wanasema kwamba ni kinganizi yuko tayari kuwa kinganizi kwa Diamond, lakini wale ambao wanazungumza kusema kwamba Diamond na yeye hawaendani, mbona mpaka hivi sasa bado wapo wote? Ingalia kuwa kama angekuwa waendani basi wangeachana, lakini bado mpaka sasa wapo wote. Basi dhahiri shahiri kwamba yeye na Diamond wanaendana na wala hakuna mtu ambaye anaweza kuachanisha yeye na Diamond. Ni yule ambaye amezungumza mwanadada Zuchu kumtadhalisha mwanadada Mange Kimambi na wale wote ambao wamekuwa wakichukia mahusiano yake yeye kwa kubwa Diamond. Sasa wewe mpenzi Fadlabo Media, nini cha kuzungumza juu haya ambayo nimekusogezea? Tunaomba drop your comment kwenye comment section juu ambacho nimekusogezea kuhusu mwanadada Zuchu pamoja na Mange Kimambi kuinda sana mahusiano ya Zuchu na Diamond, kutamani mahusiano ya Zuchu na Diamond yavunjike. Unaweza kwamba hiki ambacho anakifanya Mange Kimambi ni kitu kizuri kweli, au unaungana na kauli ya mwanadada Zuchu kusema kwamba ataendelea kumshikilia Diamond hata kama kitu kinganizi ajali? Una nini cha kumwambia mwanadada Zuchu? Drop your comment hapo chini tapata next video. I hope mmeenjoy na tufikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo mwingine. Kale mkono trend hapo Bomed, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusana nasi bwana kwa kubonyeza neno ndiko subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, atakwale sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Bomed kwa wakati. This is the voice of our just Andrew, the most expensive reporter from Bomed. Baki nasi for more update. Ciao.